On average, we have about 550 to 600 deliveries per month. Sometimes they need resuscitation, they need incubator, they need a premature unit, which currently we don't have. We need to have incubator, we need to have warmer, we need also space to keep the premature baby. Watoto wetu kweli wanafariki kulingana na udhaifu uliopo hospitalini kwetu. Hospitalini kwetu ukija na mtoto mara ya kwanza utaambiliwa mama dawa hamna,